Leo tutaangalia jinsi ya kutumia eneo lako ambalo ni dogo ukalifanya likawa na thamani maradufu zaidi. Karibu hapa ni Swahili Units, tukikupa mbinu mbili tatu za uwekezaji katika ujenzi. Hii ni ploti ambayo ni less than 1000 square meters, na hapa tunaweza kumjengea mteja wetu apartments ambazo atakuwa na apartments very majestic, very spacious apartment ambazo zinaweza kuwa apartment lotion 4, manake kutakuwa na units 4 katika kila floor. Kila floor itakuwa inajitegemea na watu wanaweza kulipa hapa vizuri tu kwa sababu ya spacious ambayo wataikuta, nafasi ya vyumba na nafasi ya jengo. Hii ni njia nzuri ya kutumia kiwanja, manake hapa ilimbidi ajenge nyumba 4, na kwenye kiwanja kidogo kama hiki kujenga nyumba 4 kubwa kama hivi unavyoziona isingewezekana. Kwa hapa nakupa tu story fupi jinsi tulivyoanza kuseti msingi, tukajenga msingi, tukajenga mpaka floor ya kwanza. Hapo unavyoona ilikuwa ni zege kwa ajili ya columns. Baada ya kumwaga zege ya floor ya kwanza, tukaendelea floor ya pili na kuendelea na floor nyingine zinazofuata. Kikubwa cha kuzingatia hapa ni kwamba kila unit katika hii ramani yetu inajitegemea. Kwa hiyo huyu wa chini ana mlango wake, anaingia kupitia hapo kibarazani. Hawa juu wana milango yao, wanapitia kidogo kule nyuma ya jengo. Na kila akipanda ngazi anakutana na mlango wake anaingia. Kila nyumba imeweza kupata vibaraza, kibaraza kwenye sebule na kibaraza kwenye master bedroom. Kwa hiyo ni ramani fulani ya kisasa, ni ramani ambayo imeweza kusave space. Kwa yule ambaye wewe una nafasi yako ndogo unataka kuwekeza katika kujenga apartments, njia ya kujenga apartments kwa kupandisha juu ni njia ya uwekezaji ulio sahihi sana, kwa sababu unaweza kupata units nyingi kwa kutumia eneo dogo. Hapa mteja wetu ameweza kushaurika na amekubali. Kwa jengo kama hili litajengwa mara mbili pale pembeni, kwa atakuwa na unit 8 katika kiwanja cha square meter 800. Kama unavyoona nafasi ya ndani nilivyowaambia ni kwa siwapangi, ni kubwa. Sebule kama unavyoona ilivyo kubwa na vyumba ni vikubwa vile vile. Hii ndo uzuri wa kutengeneza apartment ziwe na nafasi. Unakuwa na uhuru hata katika ku price kodi yako au ku price zile fees za watu kulipa kwa siku kama ni B&B au kama ni mwezi kama unafanya rental service. Wewe tucheki sisi hapa Swahili Units, tunakupa ushauri wa bure kabisa na tunakujengea ujenzi wenye viwango vya kimataifa. Hakikisha unatutafuta.